kama tunapewa. Maybe it's true, it's true. It's true. Wewe kama mzuri bwana. Kama mzuri. Yeah, yeah, yeah. Tuko na wageni ndani ya nyumba. Kama umekaa kando ya mgeni. Nani umekaa kando ya msiajui? Wewe funga makwapa bwana. Hey, DJ Sally in the house. What my brother DJ Sally? Yeah. DJ Am in the house. What my brother DJ Am? Yeah. I love people na wasito ndani ya nyumba wapi nuru ya 2Mbili. Yeah. Na nduru yangu. Yeah. Kuna wageni. Kuna wageni. Mimi. Kuna wageni. Kuna wageni. Yeah. Tuko na celeb mkali hapa sana, Safara. Wapi makofi ya Safara? Safara kama kiasi, kama kiasi. Umeangalia mzee kitu kwenye amevaa miwani, angalia huko kijana. Waeke haga kidogo. Angalia mzee kwenye amevaa miwani. Kitu wako ni mbaya. Yeah. Umzee ni bambatusi sana. He's a first year, but vitu ashafanya ni kubwa sana. Ni first year by the way. Hata si ati ni master's degree. Yeah, ni uzee ndio inakuja haraka, sio Safara. Naona mpaka anashika game. Yeah, Safara ameshoot ngome yake ya kwanza, alishoot juu ya hole 8. Umsebi mmoja. Hapo, na nimeona mademu watatu hapo wenye walikuwa na wanakrem huko, sio? Yeah, big up to Safara. Watu wa Mbeya Safara. Yeah. 1.1 unafanya? HIV management. Ana watu wanashughulikia ukimwi. Yeah. Tuko na wasito ndani ya nyumba. Wapi nduru ya Owago Onyiro? Angalia mwanaume, unaipata kwako unapiga nduru ndani. Yeah, wapi nduru ya mtumishi and mchungaji? Nani mwingine nimesahau? Unajua wale wasema hep. Auma ni Nyeri tribe. Wapi nduru ya Rip Crackers? Nimerealize kitu moja, wasio wanapiga nduru sana ni wasio wajua kitu. Najua kuna watu walikuwa wananitext 2Mbili asina ya kinyesa kama. Hawaambia tupamba. Nitakupea mwenda na. Then I said something very serious. Kama unajua na skin disease, rudi na nguo yako. Sawa. It's very serious. Ati West. Akwambi West. West ana skin disease. Yeye